Baadhi ya wanawake kutoka kaunti hiyo wamewasuta viongozi kutoka kaunti hiyo ya Mombasa kwa kile wanachodai ni kutelekezwa katika miradi ya maendeleo na badala yake kuamua kushirikiana kwa minajili ya kukuzana. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi. Ni kongamano la wanawake kaunti ya Mombasa wanaodai viongozi kutoka kaunti hiyo wamewapa kisogo. Matatizo yanayomkumba mama au mwanamke yakionekana kuwalemea kila kukicha. Ndio maana hawa wazazi unaona hapa mara kwa mara tukikutana, kwanza tunahamasishana, mtoto wako yuko wapi, anasoma wapi? Hayo ndio maswali ya kwanza tukiwa wazazi. Tukijua mtoto haendi shule, sasa hapo ndio tutafanya mbinu zetu zote kuhakikisha huyo mtoto ameenda shule. Wanadai tatizo la utovu wa usalama litakoma iwapo wanawake na vijana watapigwa jeki kupitia miradi na nyadhifa za kazi, kwani wanawake ndio nguzo kuu ya maendeleo katika jamii. Itakuwa ni rahisi wapate kitu cha kujiendeleza kikubwa, lakini kikubwa chaja na kidogo, sababu hakuna kikubwa kitakuja wakati hata kidogo ambacho hujaanza. So ni hii kidogo kidogo waanze, wasidharau miradi midogo midogo. Kwa hivyo hii miradi midogo midogo ndio inawasaidia wao kukua, na pia wanakuwa na ideas wakati wanakutana na wenzao. Lakini wakati wanajitenga na wale wengine ambao wanatumia dawa, wao unafikiri tutakuwa na vijana wazuri? Hatuwezi kuwa nao. We've made strides in terms of making sure that women have opportunities, the same opportunities that men have, but we still have a long way to go. It's a continuous fight. That is why leaders need to continue to focus on ways in which they can help women achieve that. Watoto wetu hawana makazi, wamesoma, lakini makaratasi hizo zinakaa ndani ya sanduku mpaka zinakatika, wanaingia mitaani kula hizo vitu. Tumesema enough is enough. Aidha, kupitia miradi kama hii na kongamano wanapokutana na kupokezana maarifa, wana matumaini kuwa gurudumu la maisha litalegea. Tunaoiomba serikali na tunanyenyekea kwamba pia ipatie akina mama kazi, kwa sababu pia kuna wamama hapa wamesoma lakini hawezi pata kazi kwa sababu hajulikani mahali fulani. Wako akina mama wamesoma na naweza fanya kazi. Francis Mtalaki, Ringa, ya Citizen.